nimezunguka sili mzima natafuta duka kununua kitu. Mabeste wangu na hata wako sijui ni ini duka gani tena. Ai! Ni kio kwa kio unajanganya kwanza ndio uingia kwa duka. Ai ai ai! Wewe ni brother wangu. Ai la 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 la. Vipi lakini? Nzuri. Bro, sikizi form ni gani? Form ni hapa. We! Bro umeniacha huko nje. Unajua sikizi na uzanga githeri pale. Eh. Niko na wewe. Niko na ngoja. Form ni. Sasa ngoja. Mimi bro unacheza na mimi? Sikizi nani nimesikia tumekuwa the best Aswida boy. Hatulali usiku. Wewe na ma, wewe Manu, wewe unatoka ati mara Naima. Ati nasikia tunatoa collab na Nicki Minaj. Unadai nini? Oya, unataka? Sivyo rasidika unadai? Eh. Sawa. Eh bro, naelewa. Sawa. Sauti yako ni nyororo, mimi bamba sana. Sufurai kidogo, sufurai kidogo. Wewe umekuja kubai ama? Nimekuja kubai, pesa iko. Kama kuna customer. Eh, pesa iko. Ah, kama tukisikia. Eh. Oh, pesa iko. Tunaweza ongea. Lakini kuna pesa ya mdomo tu. Ni pesa ya mdomo tu kai kwanza. Kama ni hivyo ni pesa ya mdomo. Ni pesa ya mdomo tu tukai. Lazima kuongea, lazima iko. Eh. Kuongea lazima iko. Aha. Eh, unasemaje sasa? Ah, bro. Unasemaje hiki kitu? Sasa nakwambia mmoja mimi ushago kwetu. Mhm. Tunatupandoka hapa Sweden lakini hajui kana kitu kama hizi. Kweli? Acha sasa nikueleze. Hizi vitu. Ai ai ai. Hizi ni donut. Unarudiwa hivi. Sasa unaanza ushamba wewe. Eh. Pole, acha uelezo sawa. Acha uelezo. Ai. Hey hey. Ina nini tena? Sige tu hapa. Kitu kama wewe. Hapa. Nataka fruits hapa. Fruits. Hizi ni kichwa sadaka. Eh. Sina pesa hii. Eh, niambie sasa, niambie. Acha uelezo sawa. Jaribu mingo tusema. Tumetoka wapi? Eh. Tumetoka safari. Mimi ushauri. Wapi wapi huko? Huko umesema ni wapi? Sweden. Sasa hii duka inaitwa nini? Ali Sheikh. Ali Sheikh. Ali Sheikh. Ali Sheikh. Niko na nani ya Kiarabu? Sheikh nini? Kiarabu na leo rada na kiluga na Kiarabu zinapelekana hivi kiluga na Kiarabu. Mtu niambia kuna siku niambia unajua Kiarabu sana. Aina mambo mshika mambo mshika shaka shaka. Kuna siku ulinitishia na hizo bara. Eh, unajua Kiarabu najua eh. Ulinitishia ukasema unajua ngaka yote. Eh, najua. Sasa shida ni nini? Lakini duka ya mambo. Eh, pole pole. Jina ni Ali Sheikh. Ali Sheikh. Eh, mnauza mnauza vitu pekee? Hapana. Mama nini hapo? Hey, kitana mko naye? Hebu kuja kuja hii side nyingine. Mhm. Ndio mambo na king size bed. Sawa. King king queen king king size. Unataka king inamaanisha nini first? King ina maana mfalme. Eh, sasa mheshimiwa anga. Hebu acha wewe. Mzee wangu unalaka. Wewe kwa mpole sawa. Acha nionje tu kidogo kidogo tu. Hey, kwa mpole. Nita brush to your bed. Nita brush to your bed. Hapa kuleta mwana sasa hapa. Mbona wako wewe? Mtu akishiba kwa kitanda, unajiangalia kwanza, venye mamka. Ai! Kwetu bro nje nini sana hivi? Kwetu nini, nyumba ni mabati, kitanda iko hapa, choo iko hapa. Unaamka? Viatu zako, chukua viatu zako, tuende tuende. Oh, sawa. Ati nini? Ati mabati. Na kwenye kitanda nakaa hapa msimba. We! Ati mabati. We! Sawa, nashuka, nashuka. Toka hapa. We, check uli. Hata niko na stool ndogo hapa. Twende. Ati twende. Unaenda peke yako. Ati twende. Twende tufuatane wapi? Hapa ni museum. Unajifanya uko na abdo. We, hapa ni museum. We, toka hapa. Hata hizi vitu nashangaa nazo. Ulisomea wapi museum? Ulimaliza starehe. Bye. Ndaita atu. Wewe uite watu. Eh, ndaita na watu. Hata usikaribie hizi area. Sawa.
Haina shida. Ina nini fence?